Viongozi kutoka kaunti ya Machakos wamemshutumu vikali waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria kwa kutaka kuwafurusha watu wanaoishi katika shamba la kampuni ya saruji ya Portland. Wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wanasema hawataruhusu jaribio la kuwafurusha wakazi hao huku wakimtaka Rais William Ruto kuingilia kati. I want to tell squatters, I know you are an irresistible force, but in me, you will find an immovable object. I want anyone else to start digging trenches right here. No 1 centimeter of Portland land will be grabbed anymore. Sasa jameni, kama hii shida ya maskota Moses Kuria hawezi tatua, hii Kenya nani anaweza tatua shule? Wacha kusema ati watu wetu wamezoea ku grab land. Wale walikuwa wamekaa huko Waitiki sijui na wapi, si walipatiwa mashamba? Na hawa watu wacha nikuambie, hawa sio maskota. Hawa watu wamekaa kwa shamba yao. Hawa wako kwa shamba yao. And the last time I checked, Mheshimiwa Kuria, land was devolved. Ilirudi kwako aje? Na huyu patinida yetu ni mjomba yangu. Wafinya ndeti ni dada yangu. Kwa hivyo hata kama wewe uko upinzani, mimi niko serikali, siwezi kubali niwe kwa serikali na mtoto wanapigwa. Kwa hivyo hiyo kwanza msahau. Sisi tunaheshimu Rais William Samoei Ruto, tunaheshimu Mheshimiwa Civil Kalonzo Musyoka, tunaheshimu gavana Wafinya ndeti. Na tutaenda tumwambie Moses Kuria arudi hapa. Askize story yetu. Mimi ndarudi hapa wakiingia hapa na mabudoza. Tutaenda wakamba wote tutoke hapa tuende kwa Ruto. Hata kama hata tuona. Kutoka dhiriba kwenda pale headquarters ya Desta. Nitembee hiyo safari. 34 kilometers. Tutaenda.